wengine wakiongea mambo na kusalamiana, mkati gawie nusu. Sisi kama wanabunge wa Manyata hatuna haja na mkate nusu. Mkate nusu pia ukuje, sio mbaya, lakini kuje kama imeshajulikana ukweli ilikuwa wapi kuhusu hii election yenye imepita. Election zote tumejua venye zilikuwa zikiendelea, na wale wenye walikuwa kwa kiti walikuwa najua venye wanapoesha hiyo moto. Wenye wako sahihi wanajipiga kifua, na kujipiga kifua naona wananunua matia gas, wananunua wanahaya mabunduki sijui wapi kwa Museveni huko Tanzania. Haifai hiyo pesa yote yenye wanatumia kule, wangekuwa wameleta wenyeji wa kufungua saba, wafungue saba tuone ni nani alishinda kwa hiyo uchaguzi. Baada ya kufungua saba tukishaona nani alishinda, hapo maongeo sasa inaweza kuwa rahisi. Wanabunge oi! Oi! Wanabunge oi! Oi! Basi ni wakati mwingine mwema tena mzuri ambao siku ya leo sisi kama wanabunge wa Manyata tuko na mambo kadhaa ambayo tunataka kuzungumzia kuhusiana na hii serikali yetu, na tunataka tuongelee jinsi ambavyo tunaona serikali inajipanga kwa sababu ya mazungumzo kati ya rais na opposition leader. Sasa sisi kama wanabunge tungependa ya kwamba serikali ikaweze pia kusikiza upande wa opposition, na wakaweze kukaa pamoja na wakaweze kuongea ili wajue jinsi ambavyo hii nchi vile hali ngumu na vile uchumi huko juu utakavyoshukishwa chini. Kwa sababu tunaona ya kwamba fahari wawili wanapopigana kwa pamoja nyasi ndio huumia, na nyasi ni wananchi. Tunaona hii maandamano ambayo imefanyika, hii maandamano kidogo, vile watu wetu wamepoteza maisha, vile Wakenya wenzetu ambao tunalala nao katika, tunaishi nao katika maisha ya chini, vile wamepoteza maisha. Sasa tungependa ya kwamba Mr. Rais, yani Mr. President, ujaribu kuregeza misimamo zako. Tunajua kwamba ndio uko na free advisors ambao ni akina Ndindi Nyoro, ambao ni wakina Gashagwa, ambao ni wakina Minister of Foreign Affairs huyu anaitwanga Ndwale. Tunajua wanaweza ku advise wa kuambia kwamba usifanye handshake na huyu mzee, ama msiongee na huyu mzee. Lakini sisi tutaki mfanye handshake. Hata mzee ana haja na handshake. Lakini kile ambacho mzee ako nacho ndani ya moyo wake, anataka hii nchi iwe na umoja, hii nchi iwe na upendo, na hii nchi maisha ambayo iko juu sana ikaweze kushuka chini. Kwa sababu Mr. President, wewe na bwana Raila mmewahi kuwa katika chama moja, na Mr. Raila Molo Odinga amewahi kupea hata ukakuwa waziri wa kilimo, umewahi fanya kazi na hao watu. Sasa mbona leo hii wewe umeshika serikali unasema ya kwamba utaki mkae chini muongee, utaki mazungumzo? Tunataka muongee vile ambavyo tumetumiwa hata au wapatanishi wa mataifa akina Abasa ndio wamekuja Kenya. Tafadhali uwasikize hao wazee. Hao ndio watangulizi ambao wamekuwa ma president na wameongoza nchi na wametoka kwa amani. So sisi kama wanabunge wa Nakuru County katika Manyata constituency, sisi hatupendi kuona jinsi serikali ilivyo, na hatutaki kuona watu wakipigana, watu wakiuana, maandamano ikiendelea hapa na pale. Kaa chini, sikiza mwenzako. Raila ni mzee kukuliko, na wanasema palipokuwa na wazee haparibiki jambo. Bunge oye! Bunge oye! Sasa Mr. President, jaribu uregeze misimamo. Uhuru alikuambia kwamba uongozi ni wa muda tu. Hakuna haja uanze kufanya visasi ambavyo havina maana. Hakuna haja uanze kuhangaisha hawa former president wenye wamepumzika. Waachie wapumzike, wakula amani yao. Wewe ni wakati wako wa kufanya kazi Kenya na kuonesha upendo katika nchi yetu ya Kenya. Maana ukikaa chini na mzee mambo itakuwa mzuri. Kwa hivyo sisi kama wanabunge tunataka usikize huyu mzee na umpe nafasi, muongee na yeye, na maisha iliyo juu ishuke chini. Kwa sababu angalia bei ya unga,
angalia bei ya sukari, na sahi wa Kenya angalia bei ya mafuta. Wa Kenya hawana kazi. Bunge oe, wa Kenya hawana kazi. Kazi hakuna. Angalia vile utasaidia hii Kenya. Wachana na kujipiga kifua, Mr. President. Kifua itakupeleka mahali. Hii nchi ni muhimu kuliko wewe mwenyewe. Ni hayo tu. Asante. Bunge oe. Oe. Oh. Kwa majina naitwa Soroka Tepa. Wanaharakati hapa Nakuru County. Tukiwa inaitwa je Nakuru Town West. Vita ni mbaya. Lakini ukweli pia inatakikana kwa hii mambo yenye inataka kuendelea. Tunaona wanaume wanataka kukaa chini waongee. Ambaye nasikia wengine wakiongea mambo na kusalamiana. Mkati gawe nusu. Sisi kama wanabunge wa Manyata hatuna haja na mkate nusu. Mkate nusu pia ukuje sio mbaya, lakini kuje kama imeshajulikana ukweli ilikuwa wapi kuhusu hii election yenye imepita. Election zote tumejua venye zilikuwa zikiendelea, na wale wenye walikuwa kwa kiti walikuwa najua venye wanapoesha hiyo moto. Wenye wako sahihi wanajipiga kifua. Na kujipiga kifua naona wananunua matia gas, wananunua wanahaya mabuduki sijui wapi kwa Museveni huko Tanzania. Haifai hiyo pesa yote yenye wanatumia kule, wangekuwa wameleta wenyeji wa kufungua saba, wafungue saba. Tuone ni nani alishinda kwa hiyo uchaguzi. Baada ya kufungua saba tukishaona nani alishinda, hapo maongeo sasa inaweza kuwa rahisi. Lakini kama watu wanapiga kifua na wataki kufungua saba, badala kufungua saba wananunua wanatunulia mosi upande ile, ni vibaya. So tunaweka, tunaambia baba wa asiregeze msimamo. Baba kae ngumu. Sisi tumezoea shida zetu. Hata unga iwe 10,000 bado tutaendelea kukula. Wenye walipiga hiyo kura ndio wataumia zaidi, na wao ndio wanaumia zaidi, wale wenye pengine walipiga kura kwa hiyo serikali zaidi kutuliko. So baba kae na hali yake ngumu, na hata sahii wasipoelewana tuko tayari kurudi kwa barabara. Na hiyo barabara ndio kusukuma hao wanaume juu wanafikiria wao ni kichwa ngumu zaidi. Hakuna maswala, hakuna maswala hiyo. Sahii masubari umetupeleka mbio, masubari umetupeleka mbio, lazima tuogope hizo masauti ya masubari hizo. Baba kae ngumu. Kukaa chini kuzungumza sio mbaya. Lakini wazungumuze on the ground ya kujua ya kwamba ni nani alipigiwa kura na Wakenya. Pengine watu wanachukua advantage ya katiba. Na wale wenye wanachukua advantage ya katiba walipinga katiba. Katiba ya Kenya nasema IBC chairman is the final returning officer ya presidential vote. Hiyo ndio opportunity yenye wanaume walichukua wakatangazwa na IBC chairman. Nauliza swali moja. IBC kuna commissioners wangapi? Wa saba. Out of 7 commissioners, ni commissioners wangapi walitangaza president mwenye yako sahi? Watatu. Haikuwa watatu, ilikuwa moja. Wawili wale, wawili wakati aliulizwa wale wenzako wenye wamebaki wako wapi? Alisema hao wawili wamesikwa na rungu ya nani, Ledamo Lekina. Wameenda hospitali. So Chebukati alitangaza president akiwa commissioner moja. Ambaye question mark kubwa inasafai ikue katikati ya hiyo maswala. So baba sikia kai ngumu. Baba anaweza kula, baba anaweza kula miaka yake yote bila kuchukua hata position yote kwa serikali. Na sisi pia tuko nyuma yake. Sisi manjia zetu tumezoea. Sahii hata venye niko sina hata nduruko mfuko yangu. Lakini niko msafi, nikiingia mahali fulani na sanini. Maelewano sio mbaya. Wakae tu chini waelewane, ndio kwa amani ya Kenya. Lakini ukweli julikane, nani alishinda election yenye ilipita. Wanaume wakigonga kifua ati baba ni mtu wa kutaka damu. Kwa historia ya Kenya tunajua wale wenye wanataka damu. 2007 baba alipochukuliwa uongozi wake na kina deputy wake wa sahii. Baba alipokubali kukaa chini na Kibaki, president wa sahii mwenyewe alikataa. President alikataa.
uwezi shinda na unaenda kukaa chini na wengine. Sasa hiyo damu inamwagika. Nani anapenda damu? 2013 baba kaona wanaume wako na kesi huko Hague. Wacha aregese msimamu kidogo, rudishie pesa yake yenye alikampeni naye. Wanaume wajiokoe. Yes. 2017 kura ikapigwa. Wakatangazwa na IEBC chairman. Chief Justice Maraga akasema pana. Kura ilienda mbaya. Uhuru akarudi chini akaona kwa kweli. Hakuna haja turudi kuwa kama baba amekataa kunini hii Kenya itaharibika. Kitu yenye Uhuru alifanya simple hii. Ruto hizi akafanya. Na wanajua vizuri election ya Kenya inakuwa kombo. Baba tunakuambia ukitoka kwa hii kiti kabla tujajua mambo ya election hii venye inapigwa kwa hii kikombo kombo, hakuna mtu ataturekebishia hii Kenya itaenda kombo milele na milele. Baba kaa nguvu.